Vijana Ra, Vijana Dibim, Vijana Tialala, Wamama Hai, Warembo Mwa, Soweto Dibim. Leo ni leo asemaye kesho ni? Leo ni leo asemaye kesho ni? Hayawi hayawi, hayawi hayawi. Leo tuko na baba. Ni baba kwa sababu kama kuna tabu anajawabu la ajabu. Na leo hii tunangoja baba, the next president of the Republic of Kenya. Kwa serikali ya baba, watoto watapata elimu na wamama watapata 6,000 per month. Kwa serikali ya baba, uchumi itakuwa juu. Kwa serikali ya baba, vijana wataendesha wilbaro. Kwa serikali ya baba, vijana watapewa pesa wafanye biashara. Wamama watapewa pesa wafanye biashara. Vijana watanunua magari, sio mambo ya wilbaro. Leo hii baba alipokuwa waziri mkuu alisema anapeana free primary education. Alipeana hakupeana? Baba alisema anajenga Thika Road, alijenga hakujenga? Baba alisema anapeana mabarabara nchini, alipeana hakupeana? Baba alisema wazee wapewe pesa kila mwezi, wanapewa wapewi? Lakini Ruto alituambia anajenga stadium, alisema hii Jakaranda itakuwa kama Old Trafford. Mnaona muoni? Ruto alisema watoto wetu watapewa laptop, ametupa jatupa? Ruto alisema watoto wetu watapewa kazi, 1 million jobs kwa mavijana. Alipeana kupeana? Saizi amerudi kama mwizi, amerudi kama mwizi, amerudi kusema atatupatia 4 million jobs. Kwani wewe Ruto, wewe ni wazimu? Unatuchukua wazimu wewe? Hawa ndio watu wenye tunasemaga ni mikebe ya blue band. Vijana Ria, vijana Ra, vijana Tibim, warembo ha, wamama mwe. Saizi anatuambia kuna bottoms up. 2022 ukienda Karen kwake umuulize akupe ile bottoms up alisema, atakuambia uende itafute Koinange Street, atakwambia uende itafute Sabina Joy. Sasa mavijana, sisi kama vijana hatutakubali mtu acheze na akili yetu. Hiyo ni sawa? Wacha nirudishie baba mkono na baba aongeleshe watu. Halo halo. Halo halo. Halo halo. Vijana hoye. Vijana hoye. Wa mama hai. Mama hai. Baba amerudi. Jana nilikuwa kule Mlima Kenya. Leo nimeamua niangalie watu wa Nairobi. Tangu mara ya mission nilipokuwa hapa, nimezuru Kenya mzima. Nilianza huko Nyanza, kaenda huko magharibi, nikaenda Masaini, nikaenda Pwani, nikaenda kaskazini mashariki, mashariki, nikaenda Turkana, bonde la Ufa, Mlima Kenya, Ukambani. Mimi nilikuwa nawauliza, mnataka baba aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi wanasema baba aendelee? Nene kwa mkono. Mimi nitaendelea ikiwa kama nyinyi mtahakikishia mimi ya kama nyinyi mtabaki imara. Sababu tarehe 10 ya mwezi ujao, sasa imebaki siku 12 peke yake. Nataka nyinyi nyote muende hapo Kasarani, kwa kiwanja ya mpira huko Kasarani. Sawa? Siku hiyo mimi nitatoa majibu, nitatoa jawabu. Sawa sawa? Vile mimi nataka tuendelee mbele kama Wakenya. Naambia watu, mimi nilikuwako wakati walikuwa wanapigania uhuru. Walikuwa wanasema
wanataka mzungu aondoke, Mwafrika ashike, tupigane na maadui wetu makubwa matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sawa. Sasa karibu miaka 57 tangu uhuru, wale maadui wamo ama hawamo? Wamo ama hawamo? Ndio sababu mimi nasema mpaka tubadilishe mtindo. Mimi nimetangaza hata harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ya mission ya uchumi, ya kuleta pesa kwa wananchi. Sasa nani ya vijana? Vijana mko tayari? Yuko tayari? Are you ready? Are you ready? Mimi niko tayari kuungana na nyinyi ili tupigane na ufukara kwa taifa letu. Juzi nimetangaza tunataka kuona kama kila mtoto, tafadhali kimya, hapana piga kelele. Nimesema kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, apate fursa sawa kuanzia nursery, kuingia darasa primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa? Alafu akimaliza apate kazi wa maana. Tunataka watu wetu wa specialize. Wengine watakuwa ni ICT experts, wengine watakuwa ni mechanics, wengine ni electricians, wengine ni plumbers, wengine ni medical experts na kadhalika. Wapate kazi ya maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mtaka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa? Wangapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Tunasema tunataka kuona kama uchumi wetu inapanuka kwa 10% na zaidi, ili tuweze kutoa ajira kwa watu wetu wote. Vijana wapate kazi wa maana, na wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wapate mkopo kwa serikali, na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Vile tulipendekeza kwa BBI. Sawa. Tutaweka wizara ya vijana, the youth ministry. Alafu tuwe na halmashauri ya vijana, National Youth Commission, ambayo itakuwa ni constitutional commission. Itahakikisha kwamba yale sera ambayo imewekwa inatekelezwa. Kwa mfano, ukisema ati asilimia 30 ya kandarasi yote ya serikali kuu na ya counties iende kwa makampuni ya vijana, halmashauri ya vijana itahakikisha kwamba inafanyika. Sawa. Sawa. Alafu vile vile tunataka kuona kama viwanda vitu vinafanya kazi. Mimi mwenyewe nilianza kufanya kazi katika industrial area hapa, nikaanzisha kiwanda hapa industrial area. Wakati huo tulikuwa na makampuni mengi, zilikuwa zinaajiri watu 500,000. Hizo makampuni mingi zao zimefungwa sasa, zimehama, zimeenda Egypt, zingine zimeenda Afrika Kusini. Unakuta kama sasa industrial area imekuwa kama ni kaburi ya viwanda. Viwanda ambazo zilikuwa naajiri watu 1,000 sasa ni store ya kuweka makontena ambayo zimebeba bidhaa kutoka China. Bidhaa kutoka China ambayo sasa inaajiri tu kiwanda moja, washerman mbili. Kampuni ambayo ilikuwa inaajiri watu 1,000 inaajiri workmen mbili peke yake. Maana yake tumeexport labor yetu kule China, tumeexport ajira huko China. Tunataka kurudisha ajira hapa Kenya. Sawa. Sawa.
Sawa. Ni mimi nasema buy Kenya, build Kenya. Buy Kenya, build Kenya. Buy Kenya, build Kenya. Yale mabiwanda vimetoroka hapa kwa sababu gani? Gharama ya stima iko juu zaidi. Hapa Kenya kule Egypt bei ya stima kwa unit moja ni senti 40 ya Amerika, 40 cents. Hapa Kenya ni senti 14 kwa unit. Unajua hiyo? Kwa hiyo ya Kenya iko juu zaidi. Pili, ufisadi. Ufisadi katika taifa letu iko juu sana. Ndio tatu, ushuru. Ushuru vile vile iko juu sana. Ndio sababu mafadhili wanatoroka Kenya wanaenda ngambo. Sawa? Alafu wanatengeneza bidhaa huko, wana export hapa kwetu. Sisi tunahakikisha kwamba tumeweka the conducive environment kwa wafadhili ili viwanda zirudi hapa Kenya. Na Wakenya vile vile wapewe fursa ya kuanzisha viwanda vyao. Tumeona vizuri vijana? Tumeona vizuri? Wale ambao wanabweka hawajui. Na watajua hawajui. Wanajua tu kupiga kifua namna hii. Hata wale ambao mimi niliwapatia kazi nikiwa waziri mkuu wakaiba, nikawafukuza. Sasa napiga kifua papa. Peke mabubwa. Takataka. Nataka msiwe na wasiwasi. Tunasema Wakenya wana sababu. Pili, Wakenya wana nia. Tatu, Wakenya wana uwezo ya kuleta mabadiliko kwa taifa lao. Sivyo? Wakenya mko tayari? Mko tayari? Nione kwa mkono. Unaona, juzi mimi nimetangaza hapa Nairobi. Najua shida mingi iko hapa. Mambo ya mabarabara, mambo ya maji, kodi ya nyumba, mambo ya uchukuzi ya takataka kama siweji na kadhalika. Sio? Yale yote tutaweza kuyatatua tukishikana pamoja. Sawa? Ugonjwa mkubwa zaidi ni wizi ya mali ya umma. Unaona, mimi nilisema ati kwa sababu ya hali ya ufukara ya taifa letu. Kule Risabuni kuna ufukara. Wafugaji wakati ukame ng'ombe yao inakufa na mbuzi na kondoo. Wakulima mimea yao inanyauka kwa sababu ya ukame. Sasa tunaita the rural poor, wale ambao tunapelekea hao chakula ya msaada. Hapa kwa miji kuna wale ambao hawajapata kazi. Kuna wale ambao kazi iliharibika, amefutwa kazi. Kuna wale ambao kampuni aliyokuwa anafanyia imeanguka. Sio? Tutafanya vile inafanyika kule Marekani, kule Ulaya, kule Brazil, kule Egypt, kule Namibia na Malawi. Tutaleta social protection fund. Tumeelewana vizuri? Social protection ili watu jamii ambaye hawana mapato yoyote watakuwa napata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Confirm. Wanasema tio baba anafanya leta porojo, anadanganya wananchi, haiwezekani, hakuna pesa. Mimi nawaambia kwamba mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Ndio pale pesa iko. Tuliona Uhuru alitangaza ati kila mwezi
kila siku wanaiba shilingi bilioni mbili. Tunajua hivyo? Unajua hivyo? Hiyo kwa mwaka moja ni bilioni 700 na kitu. Na mimi najua pale wanapanya naye. Pale ambao wanapanya naye na kutoboa hazina zetu na kuiba pesa zetu. Sio? Mtaziba hizo zote. Nitakuwa na pesa ya kutosha ya kufanya hii mpango. Upande mwingine wakishaiba pesa yetu, wamebeba na magunia. Wanakuja naye sasa. Sasa ile wanaingia ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja mfura kama kupe. Sasa anakuja na pesa kwa magunia. Ati harambe kwa group kundi ya kina mama milioni 10. Harambe kwa kundi ya vijana milioni 10. Gare kwa shule ya pande ile milioni 10. Gari ya askofu ya kanisa milioni 10. Mwaka moja jamaa anatumia shilingi milioni 100,000 na mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Unasikia hiyo? Hii haramba anafanya hata safari kama hawezi kufanya. Hiyo pesa hiyo ametoa wapi? Yenu ambaye ameiba. Si yenu ameiba? Eh? Anasema diye ni mkarimu. Alikuwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Mimi niko na Mungu. Mungu atawaona hao watu takataka. Akileta hiyo pesa yake msikatai. Mchukue. Lakini hapana sema asante. Mwambie yeye tena kesho urudi ulete nyingine. Sio? Sawa sawa. Wakimaliza mwambie hao. Mtawaambia hao sio? Namna hii. Wanauda ni majinga na werevu hawana. Wanauda ni majinga na werevu hawana. Ukiona wakilewa usidhani ni tajiri. Hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwetu jamaa. Tuwape hiyo pombe yao. Wakilewa wakitapika ni shauri yao. Yana tielala. Yana tielala. Mimi nataka vijana wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Sawa? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Ili baba Raila Amolo Odinga kama amiri jeshi mkuu, nikisema forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire. Asanteni sana vijana mpo. Nikisema baba sema siku zote baba, baba, babu, babu. Sasa tunasema hivi vijana, tunataka kuimbia baba wimbo. Tunasema baba anaweka wa. Baba anachukua anaweka. Asante, asante hukumu. Sasa wa. Niko hapa na mheshimiwa. Sasa niko hapa na mheshimiwa Maina Kamanda. Jakarada oye! Baba oye! Mimi niko hapa kusema kwamba sisi Jubilee Nairobi tuna kiongozi ambao amekuwa kiongozi wetu Nairobi, Raila Amolo Odinga. Na tunasema sisi ndio president wetu wa tano. Mkono juu kwa baba! Mkono juu kwa baba. Hii kiwanja
ilikuwa itengenezwe. Yule mtu anaitwa Ruto akakula pesa ya hii kiwanja. Alafu aseme tutaumba yeye kura Nairobi. Nairobi kura ni ya nani? Nairobi kura ni ya nani? Nairobi kura ni ya nani? Nione na mkono. Nairobi baba kura yote ni yako. Aja Karanda oye. Nairobi oye. Mimi naitwa Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM. Mheshimiwa baba, tumekuwa tukitembea na wewe Kenya mzima, ukiuliza wa Kenya kama wangependa uendelee ama usiendelee. Hapa Jakaranda pia tunataka kusikia sauti yenu. Baba aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Tuone kwa mkono wale wanasema baba aendelee. Asante sana baba, wanasema ukiingia ndani ya serikali. Baba, maisha hii Nairobi imekuwa ngumu sana. Lazima uangalie bei ya maisha hapa Nairobi. Tunataka baba ukiingia uongee na hawa jamaa wa KRA, wapunguze bei ya unga, wapunguze bei ya mafuta ili Wakenya waweze kujimudu. Vijana oye. Tuko hapa na viongozi wengi. Ningependa mzee wetu Mheshimiwa Gumo awasalimie yule alikuwa anasema kaa ngumu kama gumo. Mheshimiwa Gumo. Sawa sawa. Haya haya. Mumekaribisha baba. Mumekaribisha baba. Baba alikuwa milimani. Na mnajua hapa ndio nyumbani kwa baba. Hao namna gani? Amekuwa mjumbe hapa, amekaa na sisi hapa, amechunga mambo yote yote hapa. Mtampatia kura zenu zote. Huyo jamaa wa Wilbaro mnajua alinyakua eka 2000 mahali maji asiti kazo linaenda. Mnajua hiyo? Yeye anataka tupeleke maji yetu chafu wapi kama anachukua hiyo. Ameiba kila kitu hapa, hata pengine kiwanja pia. Kwa hivyo nyinyi wote muunge baba mkono na mtafaulu. Umesikia? Asanteni sana. Embakasi oye! Tunasema baba Podpek. Raundi hii tunasema vijana oye! Vijana oye! Mimi kwa majina naitwa Maradhi wa Mwanje, na sisi tuko na baba, tumepanda mlima na baba, na hapa Embakasi West, mjue hiyo kiti, tunapelekea baba. Asanteni sana, Mungu awabariki. Vijana oye, vijana oye, mimi naitwa Ngoro Mwogi, kutoka Embakasi North, na mimi nataka kuhakikishia baba, watu wa Embakasi North, tuko ndani ya azimio la umoja. Na sisi tunasema baba tosha. Tumemaliza upande huu, nafikiri Mheshimiwa Ladu wa upande mbadala. Haya wana Embakasi oye! Wana Embakasi oye! Wase wa Savo, wase wa mtaani, sisi watu wanaishi ndio? Sisi ni watu wa kukamu. Sisi ni watu na hii. Wangapo naunga baba mkono hapa? Baba tu ametosha majatosha? Ametosha majatosha? Kwa hivyo na hii ni Nairobi, na Nairobi ni baba. Nairobi ni nani? Nairobi ni nani? Mungu awabariki. Vijana Tibim! Vijana Ria! Wangapi wako tayari kupatna na Raila Amolo Odinga? Azimio la umoja, wangapi wako tayari? Asanteni sana, Mungu wabariki.
Patie Komboka. Aya, aya. Vijana oe! Vijana oe! Wamama hai! Wamama hai! Baba ndio raisi watano wa inchi ya Kenya. Si tunajua nani mwizi? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Huyo, huyo! Huyo! Patio Vijana, Vijana, Umoja 031. Patio Sosi. Vijana Tibim. Vijana Tibim. Mimi kwa majina naitwa Godfrey Osozi. Mubunge maalum. Mimi nimetoka Vihiga, na huko Vihiga watu wanasema form ni baba. Hebu sema form ni baba. Nasema kitu kimoja. Kwamba mumeona ule jamaa wa Wilbaro. Wakati ameona baba anapanda mlima, ameanza kuwa muoga. Ameanza kutisha hata Chief Justice. Ati Chief Justice asihusike na mambo ya uchaguzi. Sisi tunamwambia wewe umezoea kuiba kura ya baba. Raundi hii hautaiba kura ya baba. Baba atashinda, baba atakuwa rais wa Kenya 2022. Asanteni sana. Hello, hello. Hello, hello. Nataka mtege masikio. Nataka kila mtu awe kimya. Nataka niambie nyinyi muhimu zaidi. Wanachungwa ambao wako hapa. Wana ODM. Nataka mwelewe hii vizuri. Tunaelekea kwenye kipindi ya uchaguzi. Tutakuwa na uteuzi. Na mimi naona kama tayari moto imeanza kupanda panda. Nataka tuelewane. Iko mambo mawili hapa. Iko uteuzi na uchaguzi. Kwa kimombo, nomination and election. Vitu viwili hawa ni tofauti. Nomination nafanywa na chama. Na chama ni kama klabu. Wale wanachama wa chama ndio wanaamua, sio? Tunataka mambo ya uteuzi ifanyike kwa njia ya urafiki. Unaona vizuri? Ifanyiki kwa njia ya urafiki. Isiwe ni vita. Usione mpinzani yako kama ni adui yako. Adui ni wale ambao tutakwenda kumanyana nao kwa uchaguzi. Lakini yetu ya ndani ya nyumba hii tunafanya kwa urafiki. Sawa. ODM iko na sheria 4 ya kufanya uteuzi. Ya kwanza ni ile inaitwa consensus. Wale ambao wanawania kiti, wale watu watano au watu kumi, kwanza wanapewa fursa waketi chini pamoja, wazungumuze, wakubaliane miongoni yao nani ambaye ataenda. Hii ngoje ni kwanza. Hiyo kama haikufaulu, ya pili sasa ni ya uchaguzi. Ya uteuzi. Kwanza iko, kwanza ni ya madelegates. Delegates wanachama wanakwenda pale kwa kituo ya wodi, wanachagua madelegates. Na wanasema yule mtu tunataka ni fulani fulani. So yu wale delegates wanabeba kura ya wanachama yao kwenda kupiga. Tatu ni ya wanachama wenyewe. Direct. Wanachama wanakwenda wanakutana mahali fulani. Alipo hapo sasa wanapiga kura. Unaelewa vizuri? Kama wako ma candidates 5 wanapiga hawa watu kura. Alipo hiyo kura inahesabiwa, inajua fulani amepata kupata kura hii, fulani amepata hii na hii na hii. Unaelewa vizuri? Ikiwa kama mtu hajaridhika
inarudiwa. Kama jarudhika, inarudiwa. Kama jarudhika, hata mara kumi mpaka ridhiki. Sawa sawa? Tunaelewana vizuri? Hatutaki tena tuende kwa uchaguzi mtu atanatoroka, atanakwenda kusimama independent. Sawa sawa? Sawa sawa? Maana yake yule mtu ambaye amesimama independent, kura ambayo anapigiwa, hiyo kura imeenda nje. Siku hizi tuko na serikali inapeana pesa kwa vyama, inategemea kura ambayo chama ilipata. Kama wewe ulikuwa ni mwana ODM, umeenda kupiga kura kwa mtu wa independent, hiyo kura yako imelala. Tuna hiyo haitusaidii sisi. Tunaona vizuri? Kwa hiyo tunataka watu ambao wanataka ni wanachama ODM ka hapa. Hata kama mmeshindwa, baki hapa hapa hapa. Kazi zitakuwa kwa zingine tutakupatia wewe. Sawa sawa? Sawa. Hatutaki watu ambao wanakwenda kusimama kama independent alafu wanachanganya, wanagawanya kura zetu. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Uteuzi itafanyika kwa njia ya haki na ukweli. Tumeelewana vizuri wanachungwa? Wanachungwa, mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione kwa mkono tena? Sasa naambia nyinyi ati ile rege ilienda half time. Lakini itarudi. Tunasema let us get together and feel all right. Hello, hello. Ah, ngoja. Bado pole sana. Tuko hapa na Bwana Sumra. Sumra. Kohoa. Asante sana baba. Wana Embakasi, simi ni captain wenu wa Embakasi. Sina walinda. Ibabu Wino si anafanya kazi nzuri. Ibabu na Sazo amefanya kazi nzuri. Mimi ni macho yenu na ni baba yenu. Kama mtu akikosea mniambie. Babu, well done, umefanya kazi nzuri. Baba, nataka mtege masikio. 2002 baba aliwachilia Kibaki. 2007 baba alibiwa kura. 2013 baba alibiwa kura. 2017 baba alibiwa. 2022 mutakubali baba alibiwa kura? Na wale watu, nataka mutege masikio, sisi tukae wana Nairobi, wanasema bottom up. Kimombo bottom up ni matako juu. Kimombo bottom up ni sisi tuko na makende. Sisi tuko na makende. Wakisema bottom up, sisi nasema makende nda. Makende nda. Makende nda. Hiyo ndio tunataka. Tuendelee sasa. Let us get together and feel all right.